Mbunge wa Lungalunga Mangale Munga Chiforomodo amewataka maofisa wa hazina ya ustawi wa maeneo bunge kutojihusisha na ufisadi wakati wa utoaji fedha za basari kwa wanafunzi wanaolengwa. Akizungumza eneo la Zombo wakati wa uzinduzi wa mradi wa basari mtaani, Chiforomodo amesema kuwa maofisa ambao huitisha hongo kutoka kwa wazazi kabla ya kuwapa huduma, akisema watakapopatikana watachukuliwa hatua za kisheria. Fedha za basari katika eneo bunge la Lungalunga zimeongezwa kutoka shilingi milioni 35 hadi milioni 60 ili kufaidi wanafunzi 5,000 wa shule za kutwa na 2,000 wa shule za mabweni na vyuo vikuu. Tumeongeza hii basari kutoka milioni 35 mpaka 60 ili kwamba tuhakikishe kwamba mtoto wa hapa Lungalunga anasoma. Tulikuwa tumezoea tunagawanyiwa fomu 5, watu 20-30 fomu zinabaki. Kwa sisi wazazi ambao hatuna uwezo wa kujimudu kutembea mpaka kule mashinani ambao kwatakikana, sasa hivi basari zitajaziwa hapa kwetu kijijini, alafu ziende huko na watoto wasome.